yote yamovu tunaiangamiza kwa damu ya yesu tunatuma mishale ya mungu tunaituma mishale ya mungu kwenye vikao vyao tunavitawanya kwenye kazi zao tunazitawanya kwa jina la yesu kwa yesu. Kila, uh, kila, zote, ya yesu kila ya ipada kila kazi zote tunatuma damu ya yesu tunatawanya kazi zote za giza tunatawanya makusudi yote ya kuzimu tunatawanya kwa jina la yesu tunatawanya kwa damu yesu kila ibada gisa kila ibada gisa kila ibada zagisa kila ibada gisa kila ibada gisa kila ibada zagisa kila ibada zagisa tuna zitawanya kwa jina la yesu kila ibada zagisa tuna zitawanya kwa damu ya yesu kila ibada zagisa tuna zitawanya kwa ya yesu kila ibada zagisa tuna zitawanya kwa jina la yesu kila ibada zagisa tuna zitawanya kwa damu ya yesu kwa jina la yesu achiya ibada achiya kanisa achiya wana wa Mungu achiya maombi achia kwa damu yesu achiya kazi achiya afya achiya kwa jina yesu kila ibada tuna tunazitawanya kwa moto na kwa damu yesu kwa moto na kwa dam yesu kwa moto na kwa dam yesu. yesu kwa moto kwa damu yesu kwa moto kwa dam yesu kwa moto kwa damu yesu kila kilichokusudiwa tunakitawanya kwa jina la yesu kwa damu ya yesu kila kafara zizotolewa kinyume na kazi ya mungu kila kafara zizotolewa kinyume na ibada kila kafara zizotolewa kinyume na kazi za watu na biashara za wana wa mungu kwa jina la yesu tunazitawanya tunaziondoa tuna tunaziteketeza kwa damu ya yesu kwa damu ya yesu kila ibada za giza toka chia kwa dami yesu kwa dami kwa dami kwa dami toka kwa kwadami yesu achia achiya kwadama Yesu achia kila kira kazagiza toka kwadam yesu kila kazagiza toka kwa dami yesu achia maisha yoke okay. achia maisha mtu katika la yesu kwa damia yesu karovosiki <tipos> lyavokanda lyavasaira likokorovosaira vakandalavasiko yanda lya vasaiko lyavosika tunafunika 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 wenzi wetu kwa damu yesu hai familia zetu kwa dami hai tunaondoa kila mishale ya ibilisi iliyosukumwa kwetu kila aliyepandwa kila liyepandwa na adui kila aliyepandwa na adui tuna kwa adui. Tuna kwa ya yesu kila pando la adui tunaling'oa kwa ya yesu kila pando la adui tunaling'oa kwa chuna la yesu nafungua malango ya mbingu nafungua upaka lwa mtakatifu ninaita hiyo damu ya yesu ninanyunyiza iyodamu ya yesu kwenye kazi zetu kwenye kazi zetu kwenye biashara zetu kwenye nyumba zetu kwa damu ya yesu kwenye afya zetu na mimi na iyodamu damu na mimi na hiyo damu na damu mimi na damu kwenye hiyo imani kwa chuna la yesu kwenye hiyo imani yayo mtu na hiyo damu

kwa damia yesu kwa damia yesu kwa ya yesu kwa damia yesu kwa ya yesu kwa ya yesu kwa ya yesu, kwa ya yesu, kwa ya yesu, kwa yesu kwa na unguza izosanda hizo sanda, izo sanda izo funga iyopete na unguza kwa damia yesu izosanda zizofunga iyopete mtu kwa la yesu kwa ya yesu na unguza kwa ya yesu kwa ya <dami-> yesu kwa damia yesu kwa ya yesu <seaweed>. Kwa yesu. Iyo sanda iyosanda cheyo pete sanda. yacheyopete Yo mtu katika jina la yesu kwadamayesu kwadama yesu kwa damu ya yesu. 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 yesu onekana katikati yetu ya yesu ya yesu ya yesu, yesu iko hapa upo uweza hapa na yule nanifatira kwenye youtube ya yesu iko mahali hapo ina kudumia inakudumia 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 ya yesu inakudumia ya yesu inakudumia sai kati ka jina la yesu kona iyo damu inapita damu inapita damu inapita damu inapita kwa ya yesu kwa jina la yesu kristo dehay koraba sakarivosiki

Yama Sikorobo Kondoria Baba I Corobo Siki Kandaramosirabara Yamamama Sondoriava Kandi Sikora Yamondari Saikiriava Kondorobobo Ikiribo Sikoromo Sindiria Kandaraba Kandiria Mosairava Kondisi Corobo Yamama Sandarabo Kosidicara Bondarika Sandarabo Kondi Sairava Indiri Koriava Sairava Kondivo ya mama sanda na bakonda risairika sindiri bokonda na basira baba ya mama ma sondoro boko indiri koria mo sakarya ba sondiri mo ndara boko ya baba kondiri sokoria kandari ama saira bako kwa china la yesu hai na kwa damu ya yesu kristo asante roho mtakatifu kwa ajili ya wema na fadhili zako kwa kuwa bwana umetusikia a kuwa bwana umetusikia na umetenda katikati yetu katika jina la yesu na katika damu ya yesu hai jina lake yesu tamu tukilisikia utu poza Amo utu ondoleya Utu ondoleya Utu ondoleya Jina ire kwangu kwangu nia kibwa a kwangu Quangu kwangu kwangu baba utulishe tena neno lako la uzima katika jina la yesu kristo dehai useme na mioyo yetu bwana useme na maisha yetu tena katika jina la mungu baba la mwana na, na, na Roho mtakatifu basi Amen. Amen. tukae uh, tusome injili ya yohana sura ya kumi na moja injiri ya yohana sura ya kumi na moja na tutarudi tena aefeso 6:16 ks injiliya yoana sura 11 injili ya yohana sura 11 tutaanza ile mstari wa kwanza na kuendelea injili ya yohana sura 11 tutaanza ile mstari wa kwanza na kuendelea anasema basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa lazaro wa bethania mwenyeji wa mji wa mariamu na matha dada yake naye ndiye mariamu yule aliyempaka bwana malhamu akamfuta miguu kwa nywele zake ambaye lazaro nduguye alikuwa mgonjwa basi wale dada wakatuma ujumbe wakisema bwana yeye umpendaye ni mgonjwa naye yesu aliposikia alisema ugonjwa huu si wa mauti mbali ni kwa ajili ya utukufu wa mungu ili mwana wa mungu atukuzwe kwa huo naye yesu alimpenda martha na dada yake na lazaro basi paliposikia kwamba ni mgonjwa bado alikaa siku mbili pale pale alipokuwapo kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake twendeni yudea tena wale wanafunzi wakamwambia rabi juzi, juzi tu watu walitaka juzi, juzi tu wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe nawo unakwenda huko tena yesu akajibu je saa za mchana si kumi na mbili mtu akienda mchana ajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu bali akienda usiku ujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia rafiki yetu lazaro amelala lakini nakwenda nipate kumwamsha basi wale wanafunzi wakamwambia bwana ikiwa amelala atapona lakini yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake nao walizani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi basi hapoyo yesu akawaambia waziwazi lazaro amekufa nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba siku wako huko ili mpate kuamini lakini na twendeni kwake basi tomaso aitwae pacha akawambia wanafunzi wenziwe twendeni na sisi ili, ili tufe pamoja naye yesu asifiwe turudi pale tena wa efeso anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule movu bwana yesu asifiwe tulikuwa tunaendelea kushughulikia maswala ya mishare ya moto ya yule movu tumeangalia mishare ya namna mbalimbali tumeorozesha mishare ya magonjwa kuna mishare ya magonjwa na mishale ya mauti na mishare ya kutapanya au mshare ya kuua na mishare ya mafarakano kuna mishare ya kurudi nyuma na mishale ya kuchoka kata tamaa kuchoka na mishale ya kugahiri na mishale ya utasa mbayo inapigwa kwenye matumbo ya wamama mishale ya magonjwa mbalimbali yanayopigwa kwenye miili ya watu na watu wanapata kugua na mishale inapita kwenye masikio ya watu na mishale inapita kwenye macho ya watu awaoni tena huko mbele awapati tena matumaini katika maisha yao Ma, maono yao yanakufa nguvu yao ya maono inaharibika ndani yao nguvu yao ya utambuzi inaharibika mafunuo yanapotea ndani yao kuna mishale ya namna nyingi inayolenga kwenye mikono ya watu roho ya kupoteza roho ya kuharibu inakaa katikati yao na mishale ya kila namna ambayo iko imepigwa na adui kwenye maisha ya watu na hizi siku mbili tatu tumeendelea kukemea na kuvunja hiyo mishale kama ambavyo tunaambiwa katika Waefeso sita na zaidi ya hayo kutoa ngao ya imani ili kuweza kuizima hiyo mishale ya moto ya yule movu tunachukua ngao ya imani tunazima ile mishale ya yule movu hiyo yu tumekuwa tukizima hiyo mishale ya yule movu tumekuwa tukizima hiyo mishale ya yule movu lakini leo tunataka tukazie kwenye eneo la imani kwenye eneo la imani inasema na zaidi ya hayo kitwa ngao ya imani kwa hiyo imani ndiyo nguvu inayozima ile mishale ya yule movu na leo tunaangalia tendo la imani au picha ya imani kupitia habari hii ya ugonjwa uliopelekea kifo cha lazaro lakini baadaye yesu alimfufua ugonjwa ambao yesu alipata taarifa zake yesu aliletewa ujumbe kuna mtu alilutumwa kwa yesu kwenda kumpelekea habari ya kwamba rafiki la yako lazaro anaumwa na uende ukamwombee apate kupona lakini yesu anatupa habari ambazo kwa kweli nadhani mariamu akuzitegemea na ma Martha pia akuzitegemea na yule mjumbe pia aliyetumwa na hii familia pengine naye akutegemea angetegemea kwamba yesu angechukua uamuzi wa mara moja kwenda nyumbani kwao masa kwa sababu bibilia inatuambia hapa masa aliwahi kutenda jambo la thamani sana kwa yesu masa aliwahi kuchukua mafuta ya hamani kubwa sana akampaka yesu miguni pake aliwahi kutoa sadaka ambayo inakumbukwa aliwahi kutoa sadaka ambayo inakumbukwa kama ambavyo watumishi mbalimbali mbali, wana sadaka ambao wanaweza ukakumbuka miaka mingi au kanisa likakumbuka kwamba kwa kweli ili paa lote ili aliwezeka mtu mmoja tu fulani atutamsahau hiyo kuna sadaka kubwa sana ilitolewa na masa kwa yesu kwa iyo, na mariamu kwa yesu kwa hiyo kingekuwa ni kitendo cha yesu kushtuka mara moja yule mama moja niairishe hizi kazi yule rafiki yangu ile familia ile familia ya ladharo na masa na mariamu kwa sababu pia yesu tunaambiwa aliipenda ile familia walikuwa marafiki walikuwa watu wa karibu lakini anatoa taarifa za watu wa karibu naye yesu anaendelea kutokuchukua hatua yuko pale pale lakini kuna maneno pia yesu anayasema ambayo kwa kweli hata yule mjumbe szai kama yalimtia moyo anasema ninafurahi kwamba lazaro anaumwa lakini pia sio kufurahi tu kwamba lazaro anaumwa alipokufa akasema ninafurahi lazaro amekufa yani mtu kushangilia kifo cha rafiki yake kwamba nafurahi kafa E, na neno ambalo lingi kuhudhunisha sana ukisoma ile mstari wa 13 nadhani wa 13 na 14 nakumi na nne wa kumi na tano nasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba siku wako huko ili lipate lipate mpate kuamini nafurahi sijaenda bugando kumuona huyo mtu nafurahi sijaenda seketule nafurahi sijaenda kumtembelea ni neno ambalo pengine kwa maneno ya kawaida lingekuhuzunisha linge kwamba huyu jamaa hana mawazo gani unafurahi ujaenda kumwombea mtu unafurahi mtu amekufa unafurahi kwamba sikuwepo mpaka ameenda kufa ni neno ambalo pengine lingekuwa ngumu lakini hebu tuliangalie kwenye swala la ngao ya imani bwana asifiwe sana ngao ya imani imani kama ngao inazuia Zangu ngao ni kuzuia kwa wale ambao wamepita vitani au wameangalia picha za vita hasa vita zile za zamani acha za siku hizi kuna mavazi ya moja kwa moja lakini zile vita ya zamani e, kulikuwa kuna ngao au ukimwangalia masai anapoenda kupambana na simba anatembea na ngao mbele yake simba anaporuka namna hii anaweka ile ngao anapata nafasi ya kumchoma kwa urahisi zaidi kwa hiyo imani kama ngao kama ngao ya kujifichia mishare ya yule movu kwa hiyo tunaona hapa yesu anatumia imani yake kama ngao zidi ya mshare wa mauti kwa lazaro anatumia ngao na ngao hii tu, tu, tunaiweza kuiona kwenye maneno anayoyatumia yesu maneno anayoyatumia yesu anasema lazaro amelala watu wengine wanatumia lazaro amekufa moja kwa moja lakini tangu anaumwa unaona namna yesu anavyoitazama ule ugonjwa lakini pia namna yesu anavyotazama ile mauti yake anaitazama kama kitu cha furaha anaitazama kama kitu chema anatazama kama kitu ambacho akina mazara sana akiwezi kukaribu maisha ya lazaro kabisa anaona haiki ni jambo tu la muda ni kama mtu ambaye mwenye nguvu sana anapigwa na katoto anapigwa na katoto anaweza kufurahia tu kafimbo anaweza akafurahia tu kile kibao anaweza akafurahia tu kule kufinywa na anaona hakana mazara yesu anauona kifo kama kitu kidogo sana na kama ninafurahi jamani kwamba siku wako huko mpaka amekufa tafsiri za yesu zinatuonesha kwamba ndani yake alikuwa ameweka ngao kubwa sana zidi ya mauti zidi ya kifo kwamba hakina nguvu mbele yake bwana yesu asiwe sana mishale ya adui inaweza kukushambulia kwa namna ambavyo kadi inapofika kwako unaipokeaje unapokeaje ule ugonjwa uliokufikia unapokeaje ile hasara ulioingia unapokeaje ili tatizo lililoingia mshale ulipofika nyumbani kwako umeupokeaje jambo ambalo tunaliona hapa namna ambavyo yesu alipokea ni tofauti na alivyotokea kule kwa kinamasa bwana yesu sana anapokea kwa namna tofauti nataka kuweka mambo machache hapa ya kukazia imani zetu zinahitaji maombi. Maombi kina maombi ya kina na ya nguvu na yasiyokuwa ya kuzoea yasiyokuwa ya mazoea katika kupindua mishale ya movu ngao zetu za imani zinahitaji maombi, Zina maombi ya kina katika kupindua mishale ya adui ilo ni jambo moja wapo nataka nilikaze hapo kwamba ni vizuri kuwa na maombi ambayo hayafanani au yasiyokuwa ya kukaliri ya kikanuni kwamba lazima niombe hivi, ni hivi lakini maombi yakina, ya kina yanayopelekea ku, kuongeza nguvu kwenye ngao yako banaswasiwe sana maombi yanayopelekea nguvu kwenye ngao yako ya imani lakini jambo jingine ni kushiba neno la mungu kushiba neno la mungu linaloweza kukaa kinyume na mauti au magonjwa au wasala au chochote kile ambacho kimekuja kama mshale nyumbani kwako au ndani yako au kwenye mwili wako kushiba neno la mungu bwana yesu asifiwe sana kula neno la mungu neno la mungu lina nguvu ya kubadilisha ya, ya kutengua vyote vilifanyika kwa neno ukisoma ile yohana moja, moja na kuendelea sura kwanza yanjili ya yohana ya neno kama mungu na vyote vilifanyika kwa neno neno lina nguvu ya kupindua mashambulizi ya giza bwana yesu asiwe sana neno lina nguvu na ilo neno linakuja likikaa kwenye moyo wako likikaa kwenye macho yako ya rohoni linaona mauti kama uzima linaona kufirisika kama kutajirika linaona kuonewa kama kustawi linabadilisha na ule mshare automatikale unaisha nguvu yake unaisha lengo lake kwa sababu namna ulivyokuja huku haukupokelewa kama ulivyokuja ulizimwa nawafurahia sana watu wa israeli e, mwaka jana nadhani ulitokea vita ya wayahudi na wapalestina na wayahudi wakatengeneza mtambo ambao unazima huko huko juu kwa juu yani wale wa palestina watengeneza e, makombora mengi maelfu ya makombora wakijua kwamba sasa hapa tumefuta e. lakini hawa wenzao wakatumia nguvu ambayo imetoka mbinguni najua sasa ni mataifa ambayo hawa wanapata akili kutoka huku na hao wanapata akili kutoka huku sasa nisitaje sana wapi na wapi lakini haraka anapata akili huku hao wanapata akili huku sasa wakati hao wanatengeneza vita wanaandaa mashambulizi na wakatengeneza kwa uchokozi walipokosha kuandaa vifaa vyao ha, hapa tayari tumeshaenea tunafuta sasa wanatafuta wanatupa mtu mmoja pale kama chambo mkishamuua wanawasha sasa wanakuja wazima wazima hiyo walitengeneza mizinga mingi sana ambayo walipiga zile nyingi kwa mara moja nkua kama ni nchi kama za kwetu hizi unafuta kabisa kabisa lakini na wale nao kwa wana wanaakiri kutoka mbinguni kuna mtambo unapanda yakusanya nayakusanya mabomu yote pamoja unaazimisha. unaazimisha kazi inaishia mahali kwa hiyo wamejaribu kweli kweli lakini wametulia tena wamekaa sasa tena kimya wanaenda tena kujipanga mawazo mengine sasa mtu anayepokea akili kutoka juu na yule anayepokea akili kutoka chini tofauti kabisa tofauti kabisa yaani wachawi wanaweza wakaplani aplani mwaka mzima lakini wewe siku moja glory unafuta yote ya mwaka mzima, ya mwaka mzima. kwa sababu wewe unapata oda kutoka juu mbinguni kwamba hapo tengua tu hapa basi utakuwa umemaliza kwa hiyo ndivyo ambavyo adui alipanga kwa lazaro akaweka ugonjwa akaweka hivi na kile lakini yesu alienda tu siku moja sema Lazaro akanyanyuka lazaro na yesu alikuwa anamcheka shetani sema nafurahi kwamba shetani ameshafanya kazi ameua amezikwa kabulini nafurahi sasa naenda kutangua bwana sana nafurahi ule mstari wa kumi yesu asema nafurahi kwamba siku wako wakajidai wakafanya kazi wamefanya yote ni kama hivyo hivo ulivyo na wewe unamkuta mtoto wako anaumwa unakuta biashara yako imeyumba unakuta hiki na hiki kimeharibika unasema ha nafurahi kwamba shetani ametesti sasa ngoja tuanze kazi ili aziirike mungu nani hapa zaidi kwa hiyo ngao ya imani inahitaji macho yenye uwezo wa kupindua kukaa kinyume na shambulio la kuzimu shambulio la giza shambulio lolote la mauti kukaa kinyume hata kama dalili za nje zinaonyesha kwamba jambo hili haliwezekani hata kama maneno yanayoletwa na watu yanasema kwamba mtu akishakufa siku nne hawezi tena kufufuka ameshaoza hata kama ndugu zake na wake na, na wakina mariamu na masa wanasema msifungero kaburi ameshaoza lakini macho ya imani hayaoni kule kuoza yanaona huyu ni mtu ana mwili mzima kabisa mzuri kabisa hata kama kundi la watu elfu watasema kwamba hiki hakiwezekani lakini macho yako ya imani yanaona kinawezekana na hiyo mishale ya ulemovu ndipo inapozimwa na ushindi unaonekana katika maisha yako bwana yesu asifue sana bwana yesu asifiwe sana haijarishi watu wanasemaje kuhusiana na huyo mtoto kuhusiana na iyo ndoa kuhusiana na uo ugonjwa haijarishi dunia inasemaje haijarishi madaktari wanasemaje haijarishi wataalamu wanasemaje haijalishi waliozoea kuishi eneo hilo wanasemaje kuhusu hilo shamba kwamba hili u walilimwi au haijalishi watu wanasemaje usi wa umri kwamba unajua kishafika miaka hamsini kuolewa haiwezekani haijarishi watu wamezoea kusemaje lakini ngao ya imani kule ndani inakuwa inaona harusi inakuwa inaona sherehe inakuwa inaona sema mimi nafurahi kwamba umri umeenda ili ninyi watu wengine mpate kusadiki kujua kwamba kumbe mungu huwa yupo afungwi na umri afungwi na mazingira afungwi na utaalamu afungwi na sayansi hata kama umri umeenda bado ngao ya imani inaweza kuizima ile mishale ya yule movu ibilisi kwa hiyo ngao yako ya imani ndani yako macho yako yaone kinyume na watu walivyozoea kuona kinyume na mazoea ya ulimwengu kinyume na utaratibu wa ulimwengu kinyume na utaratibu wa wanadamu kinyume na kanuni zetu sisi wanadamu kinyume na kanuni za kiafya kinyume na kanuni za kiuchumi kinu, kinyume na kanuni za elimu unavyozifahamu kwamba unajua uchumi wetu lazima tufanye hivi na hivi na hivi biashara lazima uanzie hapa uje hapa uje hapa hapana inapofika wakati wa ngao ya imani kuitumia tunaenda kinyume na mazoea na taratibu zingine kile ambacho kinaonesha kuua hicho sisi tunakionyesha kinaleta uzima kwetu kila ambacho kinaonesha kwamba hakiwezi kusimama hicho kwetu ndio tunaona hiki ndio kinaweza kukimbia na kufika mbali kila ambacho watu wanasema hakiwezekani oh tomas anasema twende na yesu kule bethania tukafe naye tomas anachoona ni kwenda kufa lakini yesu anachoona ni kwenda kwenda kufufuka kuenda kufufua mtu kwenda kusherekea kwenda kufanya sherehe kwenda kugeuza msiba kuwa harusi msiba kuwa sherehe baada ya lazaro kutoka kwenye kaburi haikuwa tena msiba ulikuwa ni sherehe yesu anaenda kugeuza msiba kuwa sherehe ngao ya imani hiyo inajengwa ndani yako mwenyewe mungu anaijenga taratibu kidogo kidogo ndani yako kuna maneno atakupa kuna maneno atakupa kuna macho atakupa kama alivyompa hezekia anampeleka kwenye bonde la mauti anampeleka kwenye bonde la mifupa anamuuliza hezekia mifupa hii inaweza ikaishi je mifupa hii inaweza kuishi macho anataka atengeneze macho ya hezekia yaanze kuona mifupa inaweza kuishi anampeleka ibrahimu kwenye bonde anamwonyesha nyota anamwonesha changa anamwambia unavyoona hivi ndivyo uzao wako utakavyokuwa acha kumuona sala kama tasa acha kumuona sala kama mzigo acha kumuona sala kama mtu aliyokupotezea muda unaanza kuangalia wanawake wao wengine sema bora yule aliyeoa yule mama sasa wa hivi ana watoto kumi bora yule aliyeoa yule ana watoto watano mimi to nimekaa hapa na imani na muangalia huyo bibi kizee hata katoto hakuna Mungu anamwambia no no usiangalie macho hayo unaziona hizo azi kuangalia sala ana watoto wengi sara ana mamilioni ya watoto sara ana mabilioni asiweza kuhesabika anamuiza ibrahimu hivi unaweza kuhesabu hizo nyota biliwanasema hapana siwezi kuhesabu hizo nyota sema ndivyo na uzao wako utakavyokuwa utaweza kuhesabu uzao wa watoto wako saa hii unaona ni tasa lakini huyo ndio mama wa mataifa huyo ndio mama wa mataifa mengi huyo ndio mama wa mataifa mengi nami nataka nikwambie anza kumwangalia yule mtoto unayemwona anavuta bangi huyo mtoto anayevuta bangi mone huyo sasa ndiyo msaada wa familia ipo siku hiyo bangi tatupwa ipo hiyo siku bangi taachwa atasimama atakuwa mtu katikati ya watu ataheshimika katikati ya watu wengi kwa jina la yesu anza kutiwa imani ndani yako anza kutiwa imani ndani yako hiyo biashara ambayo unaona sasa imeisha weka ngao ya imani ya kufilisika iondoke anza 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 kuona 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 duka lako limejaa kuna wateja wamepanga kule nje pamejaa mahali pale geuza geuza hicho kidonda unaona unaona nguu umevimba ngu mvimbauuoza anza kuona umevaa kiatu anza kuona umependeza umetembea now yaimani. ianze kuua polepole pole, icho kidonda kianze kunyauka ndani yako anza kumshangilia bwana anasema mimi nafurahi kwamba kidonda changu kimeondoka ninatembea ninafurahi ninafurahi kwamba mimi ni mzima kama yesu anavosema mahali hapa inafurahi kwamba sikuweko na mpaka amekufa inafurahi maana nakwenda kumwamsha anayo imani ndani yake yesu anatembea kwa imani ndivyo anavyotaka hata sisi asubuhi leo tu si mame qua in mani con le mani tusimame kwa imani macho yetu yasione kama wengine wanavyoona wanaotulaumu wanaotubeza wanaondoka oh, kila siku morning glory. kila siku anakwenda walishaenda kanisani sana tangu zamani hatujaona chochote hacha waseme wanavyoweza kusema lakini lakiniwainua ngao ya imani sema ibada hii nayokenda kumtolea bwana ipo jambo kubwa anakwenda kulifanya mbele yangu utukufu kunifua bwana nao kunifunika maisha yangu hayatafanana na wanao lala lazima bwana anitofautishe na wanao lala mpaka asubuhi lazima bwana akutofautishe na wanaovuta shuka mpaka asubuhi bwana na akutofautishe nami nasema hata sasa katika jina la Yesu Kristo hai wewe unayeacha shuka lako kuja mahali hapa wewe unayeacha shuka lako kutusikiliza kwenye simu katika jina la Yesu Bwana na atende akutofautishe na watu wengine bwana nakutofautishe na watu wengine bwana akutofautishe na, na mabinti wengine bwana kutofautishe na wamama wengine bwana akutofautisha na, na wababa wengine bwana akutofautishe na, na vijana wengine kwa jina la yesu apokee hii sadaka yako ya kuamka kila siku asubuhi unakuja mahali hapa kwa ajili ya kanisa kwaajili yako kwa ajili ya taifa bwana naapokee hiyo sadaka akufanye wa tofauti akufanye kuwa wa tofauti tumbo lako aufanye wa tofauti kazi za mikono yako azifanye kuwa za tofauti katika jina la yesu akuinua kwenye viwango vya kutafutwa na mataifa vya kutafutwa na makabila kwa ajili ya wema na fadhili zitakazopita kwenye maisha yako katika jina la yesu ali hai ndivyo bwana anavyomfanya familia ya lazaro na mariamu kuwa familia ya tofauti walisha mzika kaka yao pengine pale kijijini kuna watu wamesherekea wamesema oh, kaka yao waliokuwa wanamtegemea aliokuwa anawasaidia amekufa sasa wamebaki wadada tu wawili tutaona Sakaona, tutawaona tutawaona oh yesu kwa sababu alishapokea sadaka kwenye ile nyumba anasema ninaenda kwa furaha ninaenda kumwamsha lazaro waliokuwa wanafikiria sasa nyumba ya mazla, na mariamu imekuwa nyumba ya ukiwa sio nyumba ya ukiwa tena kaka yao anaibuka tena ndivyo inavyokuwa leo kwako ile mauti iliyokuwa imepita kwenye nyumba yako ile mauti iliyokuwa imepita kwenye familia ile mauti iliyokuwa imepita kwenye mifupa ile mauti iliyokuwa imepita kwenye kazi zako Bwana anaipindua hata kama ni siku nne hata kama ni mwaka hata kama ni miaka mitano imepita kuna mauti imepita mbele yako leo Bwana anaipindua hilo leso sanda na hilo jeneza na kaburi vinaondoka na maisha yako yanageuka kinaingia kicheko kwako bwana anasema na furahi kwa sababu vilitokea na leo ninageuza leo bwana anageuza acha yesu ageuze acha yesu ageuze maadui wapate kunyamaza maadui wapate kunyamaza waliokuwa wanambembeleza masa kwa kumfanyia tu usanii kwamba pole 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 aafu wanaenda nje wanacheka ndipo watalia zaidi kwa sababu bwana anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha ya familia ya Masa na Mariamu mauti iliyokuwa amemshikilia mwili wa Lazaro mauti iliyokuwa amemshikilia mwili wa Lazaro inaachia kwa jina la Yesu nami na natamka kwa damu ya Yesu kila mauti iliyokuwa ameshikilia kazi na biashara nyumba yako na ndoa yako na iachie kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu jina la Bwana libarikiwe katika jina la Yesu aliye hai naomba sasa usimame pamoja nami mbele za Bwana tuishike hii ngao ya imani uweza kuzima mishale ya ule movu tuishike tuishike ngao ya imani, ya imani ndani yako tuzime ile mishale tuzime ile mishale ngao ya imani usivione vitu kama wanavyoona watu wengine usione mtoto wako kama wanavyoona majirani wewe anza kumuona vizuri ile mtoto wako anza kumuona vizuri ule mme wako anza kuona vizuri ile kazi yako anza kuona kwa macho mengine anza kuona kwa macho mengine wana akupe jicho la imani ndani yako na uponyaji uanze kuingia anza kuona upya vile vyeti vyako vya kazi anza kuona upya nafasi yako anza kuona kwa upya jana jioni kwenye kipindi chetu cha maisha ya ushindi kwa tunapitia maisha ya Gideoni. Gideoni anajiona kwamba ndiye mtoto mdogo katika familia yake anamwambia malaika wa bwana mimi ndiye mdogo kabisa na ukoo wetu ndio maskini bwana anamwambia wewe ndiye shujaa nataka uingie na wewe kwenye macho hayo ya ngao hiyo ya imani jioni wewe ndiye shujaa hata kama kwenu ndio ulikuwa hata kama wewe wamwisho ndio mwenye elimu ndogo kuliko wote hata kama wewe kwenu ndio mwenye kazi ndogo kuliko wote lakini bwana anasema asubuhi ya leo wewe ndiye shujaa utakawele watu wako katika jina la yesu baba katika jina la yesu ali hai tunakushukuru e bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo tunakushukuru e bwana kwa ajili ya saa hii ambayo bwana umetuita ambayo bwana umetusemesha ambayo bwana uko pamoja nasi sante kwa ajili ya siku ya ushindi sante kwa ajili ya saa ya ushindi sante kwa ajili ya saa ya mapinduzi ambayo mapinduzi yanatokea kwenye kazi kwenye nyumba mapinduzi yanatokea kwenye elimu zetu mapinduzi yanatokea kwenye ndoa zetu mapinduzi yanatokea sante kwa ajili ya saa hii saa ya mapinduzi ambayo mauti inatupwa nje ambayo magonjwa yanatupwa nje ambayo kufirishika kunatupwa nje ambayo maskini unatupwa nje o oh, kwa damu ya yesu ni saa ya ukombozi ni saa ya mapinduzi tunapindua kwa damu ya yesu tunapindua kwa damu ya yesu tunapindua kwa damu ya yesu tunapindua kwa kila shauri la kuzemo kila mshale wa adui uliotupwa kwetu tunaunyamazisha tunauzimisha tena ukatakata kila mishale ya magonjwa kila mishale ya mauti kila mishale ya mauti kila mishale ya mauti iliyotupwa kwenye biashara iliyotupwa kwenye makanisa iliyotupwa kwenye nyumba iliyotupwa hiyo mishale kupindua oh tunaizimisha kila mishale ya mauti tunainyamazisha kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kila mishale ya mauti tunainyamazisha kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu achilia masomo ya huyo binti achilia kazi ya huyo binti He kwa da me yeso a chiria noa yo yo binti. kwa jina la yesu ali hai achilia kuolewa kwake achilia furaha yake achilia harusi yake achilia nyimbo zake za shangwe achilia ndoa yake huyo binti kwa damu ya yesu kwa damu yesu achilia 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 napindua napindua kila uganga kila ibada za giza kwa jina la yesu kila sadaka zilizotolewa kila laana zilizotolewa juu ya kizazi cha huyo mama juu ya kizazi cha huyo mama juu ya ukoohuo kwa jina la yesu kila adhabu ilotodwa kila damu ya Yesu kwa damu ya yesu kila wonevu tūna kwa jina la yesu kwa dami yesu kila ibada kwenye miungu tunazipindua kwa dami yesu achia ndoa yake haolewe popote mpomfunga hiyo hayomawe hiyo iyo reso iyoreso jeneza iyo kaburi tunapiga kwa dami yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu achia kazi achia kazi achia vyeti vyake achia vyeti vyake vya kijana amemaliza chuo apate kazi sasa kwa damu ya Yesu achia tunafuta tunafuta kila mashambulio kwenye vyeti vya kazi kwenye vyeti vya elimu yake kwa jina la Yesu viache hivyo vyeti vya huyo binti viache hivyo vyeti vya huyo kijana kwa damu ya Yesu kila uchawi uliopita juu ya vyeti viti vyake uliopita juu ya elimu yake kwa jina la Yesu tunafuta wa uchafu uliowekwa wa uchafu uliowekwa kwa jina la Yesu tunaondoa tunaondoa tunauondoa kwa damu ya Yesu wa uchafu uliochafua viti vyake kwa jina la Yesu kila uchafu wa kwenye vyoo wa kwenye majarara tuna kwa la yesu kuadinalayeso e evyovieti prevyo kwenye konyesima tunavitoa kuadinalayeso e vyeti prevyo tupationi tunavitoa kwa jina la Yesu, hiyo pete iliyotupwa chooni tunaitoa huko kwa damu ya Yesu, kwa jina la yesu, kwa damu ya Yesu tunafufua hiyo pete, tunafufua hiyo biashara, tunafufua fedha ya huyo tu kwa jina la Yesu, iachie, iachie kwa damu ya tunazima kila mishale ya mwavu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu hiyo shela iliyofukiwa tunaifufua kwa damu ya Yesu achia shela yake achia migu yake kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu tunafufua kwa damu ya Yesu korabo sakari andari abo sikiri abo ka yandaraba baba yindoro bobo bo bo. koriaba sakari koriabo bobo iyo mizimu iyo mizimu iyo mizimu inaisemesha hiyo mizimu inaisemesha hiyo mizimu inaisemesha iyo mizimu kwa damu ya yasari hai enyi mizimu achieni kazi yake achieni ndoa yake achieni ndoa yake achieni ndoa yake Quadame, isso, na piga, eu mandava, e aí eu me semo, na piga, eu me ungo, quatina, isso, quatame, isso, piga, eu me semo, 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 isso, quadame, isso, quadame, isso, quadame, isso, quadame, isso. nasikia kuna roho inasema tulimtajirisha baba yake kwa hiyo tumefunga watoto tulimtajirisha baba yake tumefunga watoto o nasimama kinyume na huo mkataba na huo mkataba mlioingia na baba yake kumtajirisha ili mfunge maisha ya watoto hawa kwa cina la yesu ali hai inaufuta huo mkataba kwa damu ya yesu alha nafuta uo mkataba nafuta o mkataba nafuta o wa mkataba wa wakiutajiri vliofunga huyo watoto vliofunga huyobinti vliomfunga huyo binti kwa cina la yesu toka kwa damu ya Yesu toka kwa ya yesu ya Yesu hiyo mikataba mkataba mikataba, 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 kuna roho nasema tulimpa ukazi baba yake tulimpa kazi kayo tumefunga watoto oh, kuna maroho mengine yanasema tulimpa uzao mama yake tulimpa uzao mama yake kuna mama alienda kuomba dawa za kupata mtoto oh, kwa jina la yesu kwa damu yesu na simama kinyume na simama kinyume na ilo agano na ilo agano la uzazi mlilompa huyo mama izo dawa kwa jina la yesu na libatilisha huyo mtoto sio wa kwenu uyo mtoto sio wa kwenu aa watoto sio wa kwenu o, pamoja na kwamba mlimpa dawa mlimpa dawa za uzazi oh, sio kwenu inawanyanganya kwa mamlaka ya jina la yesu inamtoa kwenye uhalali wa madhabau za waganga na wachawi na wamama watafuta dawa za uzazi kwa jina la yesu namtoa tumbo la huyo mama na kwenye mikono huyo mama kwa jina la yesu na huyo mganga huyo machieni mtoto huyo machieni binti huyo machieni binti sio kwenu kwa jina la yesu kwa damu yesu sio kwenu mwachieni akaolewe apate kazi achieni maisha Kwa jina la yasu oya kijana, jana mwacheni shoa kwenu wa lali wa lali wakiganga wa wa lali wa sasi wa wa lali

roho za kisasi mishare ya kisasi ya kisasi ya kisasi napiga hao watoto kwa sababu mlikurofishana na mama yake roho za mawifi roho za mawifi hao mawifi walitofautiana walitofautiana hao mawifi wakapiga mashangazao wakapiga watoto wakaka yao kwa jina la yesu kwa damu ya yesu nafuta hivyo visasi vya mawifi kupiga watoto wakaka zao kwa jina la yesu toka chia kwa jina la Yesu nafuta hiyo raana nafuta hiyo raana ya mashangazi futa hiyo raana ya wajomba futa hizo raana kwa jina la Yesu amtapiga watoto wa huyo kaka watoto wa huyo mama kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu amtawapiga nafuta hizo raana za mawifi hizo raana za mawifi hizo raana kwa jina la Yesu mlizoenda kuzichukua kwenye makaburi ya mababu na mabibi toka kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu tunatuma na sisi silaha tunatuma mishale tunatuma mishale kama ile zaburi ya stini mishale ya bwana tunaituma kusambaratisha kila kikao kila kikao kila kikao kila kikao cha kishetani kila kikao cha waganga na wachawi kilichokaa kinyume na sisi kila ibada zilizofanyika kwa jina la yesu kila kafala natuma ya yesu na samba la tisa natuma ya yesu natuma mkuki natuma mishale ya damu ya yesu mishale ya damu yesu kupiga vikao piga hivyo vikao piga hiyo meza yenu piga hivyo viti vyenu Pega do Sana Cadeno, pega os Madabal, pega com a Dinareso, queira kikao... kila kikao... que kikao... queira que na furuga vikao... e a uachaui, vou lugar com a moto. piga kwa damu yesu na piga kwenye anga piga kwenye bahari piga kwa jina la yesu kwenye yoharisi kwenye mapango na piga kwa damu yesu kwa jina la yesu kwa damu yesu uko silini kwenye giza likotuma silaha na piga naaribu vikao vyenu yenu kazenu naaribu kwa damu damu yesu kwa yesu kwa na ndio, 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 aribu zinaharibika vinaharibika vikao vyao silaha zao zinaharibika kwa damu ya yesu hamtashambulia tena kanisa la mungu hamtashambulia tena taifa hili hamtashambulia tena maisha yetu kwa damu ya yesu kwa damu yesu ninainua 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 In inua mai saya wat katifo. Nina inua mai saya wat katifo. Tuna inua mai saya leo. Tuna nguvu zetu. Tuna imani zetu. Kwa jina la Yesu High, Tuna inua ujaziri watu. Kwa jina la, la Yesu imani zetu. Tuna ziti anguvu. Kwa jina la Yesu imani zetu. Njema. Tuna ziti Kwa jina la Yesu o tokofueto. Tuna wongazi anguvu. Sefa zetu njema. Tuna ziongazi Kwa jina la Yesu o chome watu. Tuna Kwa jina la yesu fedha zetu tunaziongezia nguvu kwa Yesu kwa jina la yesu damu ya yesu utukufu wetu tunauongeza nguvu kwa jina la yesu kwa Yesu wanafunzi njoni hapa kwaniaba ya wanafunzi wengine tuombe ajili yenu ko rabasanda rabasikiliako bosaka raba kwa ya yesu kwa jina la yesu ninachiria damu ya yesu juu ya watoto hawa wakike na wakiume mahali popote walipo wanafunzi kwa jina la yesu ali hai damu ya yesu iwafunike damu ya yesu yafunike kila mishare ya dui inayotumwa kuwarudisha nyuma kwenye masomo ninaikemea kwa ya yesu kila mishale ya adui inayotumwa juu yenu kuwarudisha nyuma ninaikemea ninaishusha inaiaribu kwa ya yesu kaa zote za giza tunaziaribu kwa ya yesu inainua ufahamu wenu inainua akiri zenu kwa jina la yesu alehai nainua bidii yenu kwa ya yesu kaya watu wenye bidii watu wenye kuelewa wa jina la yesu kaya watu wenye kufanya vizuri wenye akili nyingi kuliko wakufunzi wenu kawe vichwa kwa damu yesu kawe vichwa kwa damu yesu mkawe vichwa ndio kawe vichwa kwa ya yesu vichwa kwa damu yesu utukufu wa bwana utembee nanyi ulinzi wa bwana utembee nanyi kwa damu yesu kwa damu yesu vichwa mkawe vichwa kawe vichwa kwa damu yesu neema ya mungu iwe juu yenu pate mahitaji yetu yote ya shule pate mahitaji yote ya shule pate mahitaji yote ya shule afya zenu zikaboleke afya zenu zikawe njema kwa jina la yesu na kwa damu yesu pate kibali na upendeleo pate kibali na upendeleo kwa damu ya yesu hai utukufu wa bwana wafunike bwana walinde bwana watunze bwana wafanikishe sana katika jina la yesu na kwa damu ya yesu asante lo mtakatifu asante yesu Christ, hai. Amen. baba nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo baba nakushukuru kwa ajili ya huduma hii kwa jina la yesu hai. Asante kwa jinsi ambavyo bwana umetuhudumia katika jina la yesu hai. utukufu wako uendelee kutembea pamoja nasi e bwana na sadaka tunazoendelea kuzitoa sahii katika jina la yesu na katika damu ya yesu tunaomba na kushukuru amen kuna mtu anasikia ishara fulani kwenye kidole hiki kidole hiki iko hapa Kidole gumba basi tunyoshe. tunyoshe mikono kwa mama yetu hapa japo muda wetu umesogea lakini tunyoshe mikono yetu piga farumi falme za giza meza giza na mamlaka na sultani zinazofuatilia maisha ya mama huyu yesu asifiwe baba katika jina la yesu hai kila falume za giza kila farume za giza viti vya enzi vya kuzimu viti vya enzi vya kuzimu tunavisemesha kwa damu yesu na farume za kuzimu tunazisemesha kwa jina la yesu achia maisha yake achia utawala wake achia nguvu zake achia uweza wake achia kwa jina la Yesu achia kwa jina la Yesu achia kwa jina la hesu piga kwa dam yesu piga kwa damu yesu piga viti vya enzi piga viti vya enzi piga viti vya mizimo piga viti vya mizimu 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 piga viti vya mizimo piga viti vya mizimu piga viti vya mizimu piga na dondosha piga na dondosha piga na teketeza piga viti piga viti piga viti vyao piga viti vyao piga viti vya mizimu piga piga viti vya mizimu piga piga dondoka piga dondoka piga dondoka piga dondoka piga dondoka piga vinadondoka piga vinadondoka piga vinadondoka piga nawafarume piga nawafarume piga nawalinzi piga afarumewakimizimu wa piga watemi piga wa machifu piga, piga namalikia wa piga nawalinzi wao piga nadondosha wa piga nadondosha piga kinaneurinzi piga, piga yomikuki piga zongome piga zofarume Piga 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 Piga, piga. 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 piga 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 moto piga moto piga moto piga za farume piga za farume piga za farume piga piga, piga na pembe yao kwa jina la yesu kwa damu yesu kila farume za giza kila farume za kichawi tumezidondosha kwa moto na kwa damu yesu hamtazuru tena nguvu zake za chieni utawala wake wachieni fraha yake yacheni amani ya ya uzuni yacheni mnamletea ya uzuni teazuni mnamletea uzuni achia furaha yake achia amani ya ke, achia ya ke, achia yake achia nguvu yake achia yake juu ya kazi furaha yake achia afia yake achia furaha yake achia achia furaha yake achia furaha yake achia amani yake kwa damu ya yesu Yesu kwa damu yesu kwa damu ya yesu. yesu sante la mtakatifu asante mungu wetu maana umetenda umemshindia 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 kwa jina la yesu na kwa damu ya yesu amen basi tushirikiane sala ya bwana baba yetu liye mbinguni jina lako litukuzwe ufarme wako uje mapenzi yako yatimza hapa duniani kama uko mbinguni utupele riziki zetu tusamee makosa yetu kama tukosea usitie anaetukosea s mu muovu kwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele amen pokee baraka bwana kubariki na kulinda bwana zako na kufadhili bwaakuangazzaunakufadhili bwakuuakna kupea amani kwa jina la baba mwana na roho mtakatifu amen kae e o podador da reta, APA, Tutu